Kimpatia hiyo divai, wamurudisha pale pale alikuwa. Naam. Mbona wamurudishe? Kama kuna kingine ambacho chaweza tumiwa, atumie, manake sio kila anachotumiwa ni ile maana ambayo ya ukumbusho wa kifo na ufufuo wa na Yesu Kristo. Na watu waumini hushiriki kila wakati wa Pasaka pekee ama ina ni wakati wowote ambapo wanashiriki meza hiyo takatifu? Nimpishe mwenzangu alafu nita. Asante. Yeah. Wakati wa Pasaka ni ukumbusho. Na kila wakati mtu anapokumbuka hufanya hivyo. Wana wa Israeli walifanya kila mwisho wa mwaka. Naam. Waliimba, walicheza, waliwasha moto, waliimba hizo nyimbo za kiutamaduni na walikumbuka jinsi Mungu aliwatoa katika utumwa wa Misri. Na sisi Yesu anakuja anatuambia mfanye hivyo kwa ukumbusho wangu. Kila wakati mtakaponikumbuka mtafanya hivyo. Yaani sisi sasa kama Wakristo tunaifanya kila wakati, kila Jumapili, kila mwezi, kila siku ambayo kama ilivyoahidiwa na Yesu kuwa tunapokusanyika, tunapokuja pamoja, tunapongojeana tufanye hivyo. Hmm. Na hiyo ndio tunafanya. Naam. Na kuna swali lingine ambalo ni nyeti ambalo utapata watu kule mitaani wakiuliza. Iwapo msalaba ndio mahala ambapo Yesu alisulubiwa na dhambi zote za waumini wa Kikristo zikabaki pale, mbona msalaba ndio unaotumiwa kama ishara ya dini ya Kikristo iwapo hapo ndio dhambi zilibaki? Pastor Leo. Ningetaka kusema hivi ya kwamba msalaba aliposulubiwa Yesu Kristo, la maana na la muhimu zaidi ni ile dhabihu. Na dhabihu ni Yesu Kristo mwenyewe. Naam. Si msalaba. Msalaba sio dhabihu. Ile damu iliyomwagika yaosha damu za, yaosha dhambi za kila mtu. Naam. Hiyo dhabihu. Lakini sasa ule msalaba kwa maoni yangu ni kumbusho kubwa sana ya cost, ile gharama ya wokovu. Tunapouangalia msalaba tunakumbuka ya kwamba tumekombolewa. Tunakumbuka ya kwamba ilichukua mwana wa Mungu kufa pale msalabani. Kwa hivyo ni kumbusho kubwa sana, kama vile tunavyo vitu mbalimbali ambavyo vyatukumbusha kama siku, kama nilivyokuambia mwanzoni, ninayo pete, lakini nisipokuwa na hii pete haimaanishi ya kwamba sina mke. Waona? Lakini nikiwa nayo inakuwa ni kumbusho kubwa sana. Ninaye mke nyumbani na katika mienendo yangu yote lazima nikuwe ninakumbuka mimi ni mume wa mtu nyumbani. Naam. Sasa ninapoangalia msalaba ninakumbuka gharama. Gharama sababu kubwa sana ya kwamba mwana wa Mungu alitolewa dhabihu na ile damu ikatuosha kama Wakristo. Naam. Kwa hivyo msalaba uko pale kwa ukumbusho. Uko pale kwa ukumbusho. Na ni sawa ukiwa na sanamu ama ukiwa tupu bila sanamu. Labda hapo ninaweza sema ama kumuongezea kidogo sababu unataka kuweka kitu ingine juu ya msalaba. Msalaba ni symbols. Na hizo symbols hata kila mahali kuna symbols zake. Na kwa kanisa unaweza ona mtu anapiga magoti, ni symbols tu. Na mtu unaweza ona ananyenyekea, anafanya mikono hivi, mwingine ananyosha mikono, mwingine analala chini. Hizo zote ni symbols. Na msalaba ni mmoja wa hizo symbols. Zina maana fulani. Ina maana fulani. Ni kujua siri ambayo inapatikana katika hiyo msalaba, ndio unaweza jua kitu ambacho unaweka, unaweza weka juu ya hiyo msalaba. Na hiyo msalaba wa Yesu Kristo, Biblia inaniambia kuwa Yesu alitoka msalabani kitambo sana. Alisamehe dhambi zetu, alizichukua kwanza zote hapo kwa msalaba, hata Mungu akamgeuzia uso. Yesu akalia. Alipolia hapo msalabani kwa sababu dhambi zote za ulimwengu. Hiyo ndiyo ilikuwa na uweza wa vuruta dhambi zote za ulimwengu. Naam. Ili mbele ya Mungu apate kuzinalify, kunalify,
kama kuzifanya tupu, kuziosha tupu. Ilibidi zifike hapo ili ziwe tupu, zioshwe, zitoke zote. No. Sasa hiyo ilikuwa symbols na akatoka na sasa yuko hai. Naam. Na ni sawa mimi nikiwa na huo msalaba, iwapo mimi ni muumini wa Kikristo kuwa na huo msalaba nyumbani kando ya kitanda changu ama niweke kwenye mikufu yangu, ni sawa? Kuonaje? Mimi saizi naona ni labda unaweza tumia kitu haujui. Naam. Msalaba ni somo ndefu ambayo inabidi unajua saizi hata watu wanatumikia shetani kwa makaburi, kwa nani, wanaleta misalaba lakini hawajui kwa nini. Mtu alikufa dhambini, wanaleta msalaba eti itamsaidia kuosha dhambi zake. Mtu alikuwa mwenye dhambi kabisa, sisi sote twamjua, msalaba. Wengine ni wezi kabisa, wanabeba misalaba. Wengine ni washarati kabisa, wana misalaba. Hiyo haimsaidie kitu. Hiyo haiwezi kuweka dhambi zake mbele za Mungu. Naam, kauli zako za mwisho. Yeah, nafikiria la maana. Swali ambalo nitajiuliza mimi mwenyewe ni kwamba huo msalaba pahali popote huko ndio inakuwa ama unauabudu ama ni symbol. Manake hilo ni jambo tofauti sana. Manake tunapoitwa tumtumikie na tumwabudu Yesu Kristo peke yake. Naam. Na kwa hivyo kama mchungaji anavyosema, unapovaa iwe ni kwa shingo ama kwa mkono, haimaanishi ya kwamba kama hakuna ile change, kule kubadilika kwa roho ya kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo, basi ile symbol hata iwekwe wapi haisaidi chochote. Kwa sekunde 30, sijui nani nitampa hizo sekunde 30, atueleze ni kwa nini hizi siku nne? Mbona tuwe inaanza leo Ijumaa inakamilika siku ya Jumatatu? Kwa sekunde 30 naomba. Yesu Kristo aliposulubiwa Good Friday, Ijumaa njema kama ya leo, akaingia pale kaburini. Akalala kaburini siku ya Jumaa, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Asubuhi na mapema wale kina dada walipoenda kuangalia wakakuta ashatoka, ashafufuka. Na ndio maana sasa tuna zile siku tatu. Nafikiria siku ya nne kawaida ni sababu ya tu sheria. Manake unajua vile tu tunajua siku ya kupumzika ikiingia Jumapili, tuisukuma Jumatatu. Lakini zile siku tatu ni Jumaa, Jumamosi na Jumapili. Na Jumapili ndio siku kubwa sana, the Lord's Day. Na ndiposa sikuizie sasa tunaenda makanisani Jumapili, manake tunakumbuka ile siku ya kwanza ya ufufuo wa Yesu Kristo. Shukrani sana wahubiri wetu ambao mmekuwa hapa studioni kutuelimisha kuhusu umuhimu wa Pasaka. Nadhani sasa waumini wote wa Kikristo wanajua umuhimu wa Pasaka, si kwenda likizoni tu na kujiburudisha. Pastor Leo Kinuthia ni mhubiri katika kanisa la ICC hapa jijini Nairobi, na Ruhigita Kasika ni mhubiri katika kanisa la The Living Word Church. Karibuni sana wakati mwingine kwenye jukwaa la KTN na muwe na Pasaka njema. Naam, shukrani sana pia mtazamaji kwa kutizama. Nadhani umejifunza mawili matatu kuhusu umuhimu wa Pasaka. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi wakielekezwa na mwelekezi wangu Raul wapiga picha, wanasasa mafundi wa mitambo, wapiga picha wetu kule katika county, nasema shukran sana. Oh, nimesema Raul, Audi, kunradhi. Audi, shukran sana kwa kutuelekeza katika taarifa hizi. Mtazamaji wapiga picha wetu hapa studioni na katika county, tunasema shukran sana. Kwa niaba ya wote, hata wahariri wetu na wanahabari wenzangu, tukutane tena siku ya Jumatatu Mungu akitujalia. Sisi huwa hatuna mapumziko, lazima tufanye kazi.